tukiwa tunaipeperusha bendera ya Naipa Film, na hii ni episode ya 16 recap movie na Paco Gang na kuletea hapa leo. Bwana, ni mambo makubwa kabisa ambayo tutaenda kuyaangazia katika hii episode, lakini pia mambo ambayo yametuacha na midomo wazi kwa ukubwa zaidi, lakini pia tunaweza kuangalia vitu vingine vimeweza kujili ndani ya episode hii, kwa sababu tunaweza kuangalia matukio kadha wa kadha. Pia tunaweza kuangalia mambo mengi ambayo yamejitokeza katika episode hii. Moja kwa moja katika jambo ambalo limejitokeza leo ni jambo hili la Mwalimu Albert pamoja na huyu location manager J4 wameweza kukuidana, kwa sababu hiki kitu kuna muda kilikuwa kinamkela sana J4 kwa sababu anashindwa kufundishwa muda, hafanyi mazoezi, lakini pia Mwalimu Albert anakuwa busy sana na kufanya kila ambacho anakiona yeye, anafukaria mambo ya kijinga. So leo ameweza kuonyesha, kwa tunaona kumbe Mwalimu Albert na J4, tunaweza kuona J4 ni mkali sana kwa kweli. Ameweza kumuonyesha sijui tu ni kabila gani huyu jamani. Tunaweza kuangalia kwa ukubwa zaidi katika episode hii. Mwanzo kabisa mwa episode tunaweza kuangalia matukio ambayo yameshika kasi kwa aina yake. Usisahau kusubscribe na kutani on notification tukiwa ndani ya episode hii ya 16, na hii ni recap movie na Paco Gang. Tunaweza kuangalia kwa ukubwa zaidi katika episode hii ya 16 matukio ambayo yamesheni kwa ukubwa zaidi. Just imagine ndugu mtazamaji kwamba kuna kitu kingine, hata kama ni wewe unakuwa ni mtu ambaye unakasirika sana, kwa sababu tunaangalia kwa ukubwa zaidi episode hii imeweza kusheni kwa matukio haya hapa kwa Mwalimu Albert na J4. Leo tumeweza kuona J4 anamkwida mwalimu wake. Sasa hii itakuwaje? Maana kuna beef fulani na chuki na nini, labda pengine Mwalimu Albert apendeze na alichokuwa anakifanya, ina maana anamuingilia katika majukumu yake. Lakini pia kwa Mwalimu Albert alionekana kuwa ni mwenye hasira sana. J4 tunaweza kumuona alimkwida na yeye, kwa sababu aliona sasa hii ni kelo. Unaonekana kabisa kwamba anamkwida, lakini wanafunzi wake wanachekelea hivyo. Director akaweza kutumia busara kubwa sana kuweza kumwamrisha mwalimu wake Mwalimu Albert pamoja na J4 kwamba sasa nyie mnachokifanya sio poa kabisa. Ameanza kukuidana hali ya kuwa mlikuwa katika mazoezi. Kumbe bwana J4 alikuwa kamind sana, kwa sababu kile kitu kimemkera kukutwa pale na kutolewa na kuambiwa na hajui na kukosolewa, sasa kilimuuma. Lakini pia director alimfuata J4 kwamba jamani, inabidi hiki kitu wewe ungekiacha, na kama yeye alikuwa katika ile hali ya kusawazisha, kwa sababu yeye ndo mwalimu, na hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya kilikuwa sahihi, kwa sababu yeye ni mwalimu na yeye ndo mwenye mamlaka ya kufanya vile. Hivyo inakupasa uwe makini sana, muda mwingine utakuja upoteza hata utu wako kwa vitu kama hivi. Maana yake inabidi uachane na hivi vitu. Lakini pia hiki kitu kilimuumiza sana director wao. Lakini pia tukienda katika sekta nyingine, ni sekta ya Rizzy, huyu mwanadada ambaye na yetu tunaona kabisa amefungua ukurasa katika hii episode ya 16. Tunaweza kuona katoto hako mwika, ni katoto ka kijani hako tulikuwa tumekamisi jamani. Leo kameweza kumuingia mwilini huyu mwanadada ambaye ni Rizzy. Sasa hatujajua kanahitaji nini zaidi. Tunaangalia matukio ambayo yamesheni kwa ukubwa kabisa katika episode hii ya 16 kwenye recap. Jamani, usisahau kusubscribe na kutani on notification tukiwa katika section ya huyu mwanadada Rizzy. Moja kwa moja Rizzy leo amekutana nacho, kwa kweli tunaweza kusema, kwa sababu ameweza kuingiliwa na likumbe la ajabu kabisa ndani ya mwili wake. Sasa hatujajua hiki kiumbe kinahitaji nini zaidi, kwa sababu tunaweza kuona hata hapo nyuma Bwana Rach kiliweza kumwambia kama hataweza kumsaidia basi atajua yeye anafanya nini. Hivyo tuliangalia na tunaweza kuona sasa pengine hiki ndo kinaanza kufanya kazi sasa, kwa sababu alikataa. Tunaweza kuona tukio ambalo limeingia katika mwili wa Rizzy. Tunaweza kuangalia kwa ukubwa zaidi katika episode hii ya 16 jamani. Tunaweza kuangalia pia, lakini pia usisahau kusubscribe, kutani on notification jamani, kusubscribe Naipa Film, kunipa company Paco Gang, lakini pia kufuatilia kazi zetu kaza episode zijazo, recap zinazokuja. Tunaweza kuona kwa kubwa kabisa kwamba Rizzy aliweza kuingiliwa na kitu cha ajabu katika mwili wake. Tunaweza kuangalia kwa ukubwa zaidi. Sasa hatujajua zaidi ndugu mtazamaji, kwa sababu haya matukio yamekuwa yakiendelea ndani ya msitu. Je, watatoka salama? Ikiwa tunaona kabisa ni episode hii ya 16 tumeweza kuona matukio makubwa zaidi, na kila mmoja anaweza kukutana na tukio lake. Tunaweza kuona J4, tumeweza kuona Albert, tumeweza kuona Rizzy sasa na yeye amekutana nacho, kwa sababu ni tukio ambalo limeweza
kufungua kitu katika hii episode. Je, katika episode zijazo kutokana na matukio gani kaza wa kaza? Hivyo usitoke kufuatilia Naipa Film na kazi zetu pia, kwa sababu recap ipo kwa ajili yako na kukuelezea zaidi. Tumekaa mezani na kudadavua zaidi matukio ambayo yataenda kujili. Tunaweza kuangazia kwa ukubwa zaidi ikiwa Lizzy sasa kuna kitu kimemkuta, na tunaweza kuangalia hawa na wenyewe wameweza kumfuata pale na kujiuliza sasa ni nini, ikiwa wanatoka katika tatizo jingine wanaingia katika tatizo jingine. Lakini pia tunaweza kuangalia kwa ukubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna maswali mengi sana kwenye vichwa vyetu. Tunaweza kumpoteza Mganga, tumeweza kumpoteza Raksi, tumeweza kumpoteza Rumi, japokuwa Mganga hatukuona vizuri zaidi matukio mengine, lakini pia tunaweza kuona naye kama kapotea, kwa sababu hii episode na iliyopita hatujaweza kumuona. Je, ameweka kwenye kifungo au vipi? Tunaweza kuona likiumbe hilo jamani leo limeweza kumtokea kwa ukubwa zaidi na kumwambia kwamba endapo unaniruhusu niweze kukamilisha kazi yangu nitakuacha. Lakini tunaweza kuona kabisa kwa bwana Albert mtu wa makosa, lakini pia tunaweza kuona kwa Lizzy hili na yenyewe limekuwa ni tatizo kwake. Tunaweza kuangalia, lakini pia alikuwa anakataa, lakini hiki kiumbe kilimsisitiza sana kwamba nyie binadamu kwa nini mnakuwa waoga? Sasa mimi nikiwa katika mwili wako, je, utafanyeje? Hivyo tunasema kwamba hii ni episode ya moto, lakini ijayo itakuwa na matukio gani na itakuwa moto sana. Lakini pia tunaweza kuangalia ile kiumbe hilo jamani la ajabu kabisa ambalo limemwacha hoi bwana limemwacha hoi huyu bwana Mwika. Lakini pia tunaweza kuangalia Lizzy katika episode ya 16. Katika tukio hili limeweza kuwa ni tukio kubwa zaidi bana. Usahau kusubscribe na kutani on notification. Lakini pia katika upande mwingine, huu ni upande huyu mwanadada ambaye yeye ni mlinzi wa msituni, lakini pia akiwa na pacha wake leo akiweza kuzungumza kwa pamoja na kuweza kupeana majukumu haya hapa na pale, lakini pia kutumana katika nyenzo tofauti. Tunaweza kuona wakiweza kuzungumza kwa ukubwa kabisa kwamba haya matukio sasa yamekuwa ni matukio makubwa zaidi, na tumeweza kuona sasa kwa bwana Mwika na ameanza kitu chake. Pengine tunaweza kusema kwamba hiki ni kitu kikubwa sana kwake, hatujajua sasa itakuwaje jamani. Tukiwa ndani ya msitu na hii ni episode ya 16 recap movie. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Moja kwa moja katika hii section ya huyu mwanadada leo tunaweza kuona Malkia ambaye ni Malkia wa msitu jamani, kwa ukubwa wake kabisa. Tunaweza kuona hiki ni kitu ambacho hatukuwahi kukiona, lakini leo pia kimetufungua katika episode hii ya 16 na kuweza kuangalia Malkia wa msituni ambaye ni Malkia wa msitu huu. Pengine huyu ndo kila kitu jamani, kwa sababu matukio yote na nini sasa hatujajua. Je, kulikuwepo na mfalme au mfalme ndo huyo Mwika? Sasa tunajiuliza maswali mengi, tunashindwa, hatujajua jamani. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba usahau kufuatilia episode zijazo, kwa sababu zitakuwa na matukio makubwa sana. Lakini huyu Malkia alisema kwamba Mwika tunamjua ni dhaifu na hawezi akatushinda sisi, hivi kweni na amani kabisa, maana hatafanikiwa kile anachokitafuta. Je, ni nini sasa? Vichwani mwetu tunaachiwa maswali mengi sana ya kujiuliza. Ni nini kitakachojiri zaidi katika episode zijazo? Ni nini kitakachojiri katika episode inayokuja? Hivyo matukio haya yanatuacha kwa ukubwa zaidi. Je, tunafunuliwa na nini sasa? Tukao tunaona kabisa kwamba matukio haya yanazidi kuongezeka. Lakini pia kama nikukumbushe shabiki, katika episode iliyoisha kuna ugeni ambao ulitarajia kufika. Sasa je, na wenyewe utakuwaje? Kama utafika itakuwa kwaje? Tunatarajia kuona watu wengine wakija. Je, episode ijayo watakuja kweli? Na tutaangalia kwa ukubwa zaidi, pengine na wenyewe akakutana na haya mazonga ambao wanapitia wenzao ndani ya msitu, hasa hatujajua zaidi. Pengine na wenyewe tukaitoa vichwa maji kama akina Albert, hivyo hatujajua zaidi. Kwa hiyo usahau kufuatilia episode inayokuja, kusubscribe, kushare, kucomment, kulike katika YouTube channel yetu ya Naipa Film, lakini pia kunipa support Pako Gang katika YouTube channel yangu jamani. Msisahau kunifuatilia kwa ukubwa zaidi, na hii ikiwa ni recap movie episode ya 16. Asante sana kwa kutazama episode hii ya 16 na recap movie. Asanteni sana mashabiki zetu, tunawapenda sana, mchoke kutufuatilia jamani.